ndiye ameumba mbingu na nchi. Hawa mashetani wako chini ya Mungu. Huyo shetani anayejiita shetani ambaye ni mungu wa dunia, Mungu yuko juu yake. Kwa hiyo Mungu alikuwa na mamlaka ya kumkamata shetani, akasema we shetani, nimekukamata na kufinya na kuondoa kabisa, wanangu na waachia. Alikuwa na huo uwezo. Kwa nini alimtoa Yesu Kristo kuwa sadaka? Umeshawahi kujiuliza hilo swali? Kwa nini? Kuna siri kubwa ndani ya sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa msije mkasema kila mama mchungaji anaposimama madhabahuni anahubiri sadaka. Sio mimi. Hilo ni jambo jingine. Kutoa sadaka ni jambo jingine na kulipokea ni jambo jingine. Mimi kuzungumza nimetumwa na mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni poromondo la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo lazima ni kila ambacho Mungu ameruhusu nikitamke nitakisema, alafu wewe utakavyokichukulia utukufu kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona huyu anasema nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara. Nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi atakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Kwa hiyo kumbe kuna namna unatakiwa usogee mbele za Mungu. Kuna namna huyu mpaka anafika kulalamika. Sio kwamba eti alikuwa ametulia. Mwana wa Mungu, uwezi ukalalamika huko unacheka na marafiki. Uwezi ukalalamika huko unapiga simu. Uwezi ukalalamika huko watoto nje wanacheza. Uwezi ukaingia kwenye maombi ya kulalamika ikiwa uko vizuri. Ni lazima uombe. Ni lazima wakati unaingia kwenye malalamiko lazima kuna hali fulani unayokuwa nayo. Kuna namna ya kujitenga. Ina maana huyu mtu tunaona sasa huyu nabii alikuwa amejitenga. Akasema Mungu, sitoki mahali hapa. Haya maombi yangu mpaka nione yamejibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya wana wa Mungu. Ni kweli tunawekewa mikono. Lakini ile mikono tunayowekewa na watumishi wa Mungu, wewe umejipangaje? Wewe umejiandaaje? Wewe unautafutaje uso wa Mungu? Kuna mambo mengine sio mpaka eti uombe. Mambo mengine njoo ombewa, lakini baada ya kutoka kwenye madhabahu, baada ya kutamkiwa na mtumishi, wewe mwenyewe mng'ang'anie Mungu mpaka uhakikishe jambo limetokea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tuangalie sababu ya pili. Sababu ya pili ni mabadiliko utangulia utukufu. Mabadiliko ndiyo yanatakiwa yaanze. Mabadiliko ndiyo yanayotakiwa kuanza kabla ya utukufu kuja. Kwa hiyo wewe uliyeko mahali hapa unatakiwa uanze kubadilika. Kama hivi tunavyojifunza, uanze kubadilika kwa ndani, kitabia. Angalia watu unaotembea nao. Juzi nikasema kuna watu tunaambatana nao lakini unakuta sio sahihi kwenye maisha yako. Unaambatana na mtu ambaye wewe uko ndani ya Kristo, yeye yuko nje. Atakushauri nini? Sana ni mnajifanyaga mnasali, mnapata faida gani? Ni atakuwa anaachilia maneno ya kukurudisha wewe nyuma. Atakuwa anatuma na mwana wa Mungu hakuna. Hebu fikiria neno lolote likitamkwa huwa alitoki kwenye ufahamu kirahisi. Linaendelea kuimba. Mwisho wa siku ulikuwa ni wa ibada ya Jumanne, Alhamisi unaanza kuacha. Unasema kweli Bwana, kila siku naenda madhabahuni, mbona sioni matokeo? Kumbe wakati wewe uoni matokeo, ni Mungu yuko kwenye mchakato. Yamkini na wewe ni Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini na wewe ni Ibrahimu. Unajua kwenye dunia hii kuna maibrahimu wapo kabisa. Wapo kabisa. Ambao anakaa miaka nenda rudi. Mungu anamwahidi nitafanya. Wakati Mungu anakuahidi kwamba nitafanya jambo hili, anaandaa muujiza mkubwa. Sasa kwa sababu sisi tuko na watu ambao tunaambatana nao ambao sio sahihi, unajikuta utashawishika tu. Bwana Yesu asifiwe. Utajikuta sasa unarudi nyuma. Muujiza wako unapotea. Adui yuko kazini. Biblia inasema adui halali wala asinzii, anatushtaki usiku na mchana. Mungu amekuahidi utumishi sasa.
wewe ni mtumishi mkubwa. Wakati mwingine umeshatabiriwa hapa madhabahuni. Mtumishi wa Mungu amesema, ninaona utumishi mkubwa. Ninaona unaongoza maelfu na maelfu. Ninaona. Yeye kweli anaona. Wewe sasa, ambaye Mungu ameachilia hilo jambo ndani, inabidi uliatamie. Inabidi uliombee. Inabidi usimame kwenye zamu yako. Ikibidi kulitolea sadaka. Ikibidi kufunga na kuomba mpaka uhakikishe udhihirisho umetokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mabadiliko yanatangulia utukufu. Mabadiliko yanatangulia ile heshima. Mabadiliko ndicho kitu cha kwanza. Ubadilike wewe kwanza. Ubadilike watu unaoishi nao, ubadilike tabia yako, ubadilike namna ya kumtumikia Mungu, kwa sababu ubadilike namna ya kuomba, namna ya kumtafuta Mungu. Wewe ikiwezekana ujitenge, ndio watakuambia unalinga, lakini kama ninalinga ila ninautafuta uso wa Bwana, ninajua Mungu ataniinulia watu. Bwana Yesu apewe sifa. Juzi hapa binti mmoja akasimama anatoa ushuhuda ya kwamba Mungu amempa nini? Amempa duka, si ndio? Akanasema, mimi mwaka jana kweli uchumi ni kama vile uliisha. Sio kama vile uliisha. Marafiki aliyokuwa nao wakawa mbali naye. Si unajua ukiwa una hela alafu zikaisha, lazima watu watakutenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona sasa, huyo alikuwa na watu lakini wakamtenga. Kwa sababu ule utukufu wa fedha umefanyaje? Umeondoka. Lakini Mungu alikuwa anamwandalia jambo kubwa. Unajua kuna watu wengine bwana, tukiwa tunapitia kwenye hali fulani, tunawahi kujikatia tamaa. Sasa siri iliyoko ndani ya Yesu, usikate tamaa. Usikubali kurudi nyuma. Umetabiriwa, alijatimia mwaka huu. Mwambie Mungu, nina hakika ili jambo litatimia. Mwambie Mungu, nina uhakika. Shetani akuletee mawazo ya kwamba wewe mchungaji alikuwa anakudanganya. Mwambie Mungu, mimi ninachokiamini litatimia. Siku moja nikawa nawaambia wamama, nikawaambia hivi, wewe ukiona adui anakuletea jambo, iwe ni kwa mawazo ama amemtumia mtu. Shetani si anatumia watu, anamtumia mtu. Anatamka neno moja tu ambalo litakurudisha nyuma. Wewe mwambie shetani, mwambie wewe uko, mimi nishatoka. Ili shetani ajidharau, mwambie shetani, mimi uko nishatoka. Mimi sio watu wa hiyo. Nishatoka. Mimi niko mbele zaidi yako. Na wewe fikiria, ukija kukutana na hilo jambo, ama ulikuwa kwenye maombi na hivi vitu huwa vinatokea. Umefunga. Umesema sasa nafunga 3 kavu au 2 au nafunga siku 7 labda za masaa 12. Unafunga zako. Ile umefika siku ya 4, ya 3 linaibuka jambo, ugomvi. Mtu ataachilia neno moja ambalo litakuondoa. Wewe kazi yako sio kukurumbana na huyu. Mwambie shetani, mimi huko nishatoka. Maombi naendelea nayo na kufika nafika, na kile nilichokitazamia kitatimia. Bwana Yesu apewe sifa. Unaongea. Mimi hivi vitu nimevifanya kwenye maisha yangu. Sio kwamba inafika tu namwambia wewe, mimi sio wa namna hiyo. Kama uliibua ili kuniondoa kwenye maombi, naendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna jambo unaweza ukakutana nalo ukasema, ya nini sasa? Nafunga alafu yanaibuka haya. Nafunga alafu nakosa cha kufungulia. Unaona shetani alivyo? Unafunga saa 12 inafika. Hauna, hata 200 ya sukari haipo. Inatokea. Inatokea kabisa. Hata 200 ya sukari haipo. Lengo ni nini? Shetani anachokiandaa ili kwamba ukifika ile saa 12 sasa ndio unatamani ufungue. Labda upate chai, uanze kuwaza, nini sasa hiki? Ona baba, uanze kulalamika. Lakini wewe mwana wa Mungu, wewe sasa ambaye tunajifunza leo, hiyo hali ikikutokea, mwambie shetani, hata kama umebana, mimi maombi naendelea nayo. Lazima niombe kile ambacho natakiwa niombe, na ile nadhiri ambayo nimeweka mbele za Mungu kwamba nitafunga siku 7 lazima zitimie. Mwambie kabisa, mwambie shetani, wewe hapo umeshafeli. Mimi si wa viwango hivyo. Haleluya. Ukimwambia hivyo utashangaa kesho muujiza unatokea. Kwa sababu tayari huko anakuwa ameshajidharau. Kazi ya shetani ni kuzuia.
Kazi ya shetani ndiyo hiyo, wala hata hamna kazi nyingine, ni kuharibu. Shetani kazi yake ni uharibifu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo jingine, hiyo mabadiliko utangulia utukufu, tusome ni Warumi 12 sura ya 2. Warumi 12 sura ya 2. Warumi 12 mstari wa 2. Warumi sura ya 12 mstari wa 2 anasema, wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza kwa ukamilifu. Naona haya mabadiliko ya ndani. Haya sasa ndio mabadiliko. Anasema wala msifatishe namna ya dunia hii. Ndio maana nimekuambia ikiwezekana hata hao marafiki ambao unaona ni marafiki lakini hawana Yesu, tengana nao. Kaa mbali nao. Najua wataongea. Sasa kuongea wewe hakukusumbui wala hakukuondolei utukufu wa Mungu. Kwa sababu wewe, sisi mpango ulionao ni kuona utukufu wa milele. Tuliona juzi. Haina za utukufu, ni utukufu wa milele. Sasa huo utukufu wa milele usipokaa vizuri, mwana wa Mungu, unaweza ukajikuta huyo rafiki yako unayemwona ni rafiki akakusababisha usifike. Ni kuwa macho. Kuwa macho kisawasawa. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona anaendelea kusema kwamba bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Bali mgeuzwe. Anayekugeuza ni nani? Eti anayekugeuza ni nani? Bali mgeuzwe. Anayekugeuza ni Mungu aliyekuumba. Kwa sababu Mungu ndiye anayejua mwanzo wako, ndiye anayejua mwisho wako, ndiye anajua hatua zako, anajua mawazo yako. Yeye anasema anatuwazia yaliyo mema. Kwa hiyo ni kazi ya Mungu kukugeuza. Ndio maana nimesema hivi, usitumie akili yako. Mungu akiamua kukugeuza, kubali kugeuzwa. Sasa sisi na hii hipo ya shetani anafanya kazi kwa viwango vikubwa. Mwanadamu ukijaribu kumwelekeza, hayumo. Na hapo ndipo tunapofeli. Tutabaki walokole wa miaka nenda rudi. Hatuoni utukufu wa Mungu. Yani ni maajabu. Umeokoka una miaka miaka 10. Umeokoka una miaka 5. Umeokoka una miaka, yani unaitwa mlokole wa miaka. Unaletewa mgonjwa unashindwa kumuombea. Mapepo yamelipuka unashindwa kumuombea. Ndoa ya mtu ina migogoro unashindwa kuiombea na ikarejea. Yani ni waajabu mpaka mbingu zinakushangaa. Ni mlokole wa miaka nenda rudi. Wewe kila siku unabebaga ya kwako. Unashindwa kubeba ya watu wengine. Yani miaka nenda rudi. Wewe hujakomaa kilo. Wewe ni mtoto kila siku. Mpaka mbingu zinakushangaa. Mpaka mbingu zinakushangaa. Wewe cheka tu. Bwana Yesu apewe sifa. Yani ni mlokole. Anaitwa mlokole. Wakati mwingine alibatizwa na lile jina aliyokuwa anaitwa zamani likageuzwa. Akaitwa jina jingine, lakini kusimama akasema wewe pepo mtoke mtu huyu hawezi. Kusimamia ndoa ya mtu mpaka akarudisha upatanisho hawezi. Sasa wewe ni mlokole wa aina gani? Bwana apewe sifa. Wewe ni hivi eti nini faida ya kuokoka? Yaani nini faida ya kuokoka? Kwa nini umtaje Bwana Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Tena Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Hebu sasa tuwe tunamhurumia hata yeye Bwana Yesu anayesifiwa kila siku lakini sifa za Yesu hazionekani ndani yako. Tunatakiwa tukisema Bwana Yesu asifiwe, zile sifa za Yesu zionekane ndani yako. Zionekane. Eti zile sifa za Bwana Yesu zionekane, Penina, zionekane ndani yako. Sio mtu anakuja na kwambia amekuja hapo saluni kusuka, yani mimi na mume wangu ni ugomvi kila siku. Baada umwambie hiyo ndoa sasa, mwana wa Mungu, acha tuibebe. Na ndani ya muda kadhaa aone kweli hii ndoa. Baada ya kumwambia Penina, ninaona mabadiliko. Kwa sababu sisi tulichokibeba ni kitu,
Hivi sijui kama mnaelewa. Unajua tulichonacho ni kikubwa. Kikubwa sana. Kiasi kwamba ungetumia kile ulichonacho ndani, ukakichochea, moto wa Mungu ukawaka ndani yako, wewe. Hakuna ambaye hakuna. Utakuwa kimbilio. Utakuwa kimbilio. Mimi ila Yesu huyu ni mzuri. Mimi bwana, kabla hatujaingia kwenye ndoa, kuna kazi fulani nilikuwa nafanya kwenye ubinti wangu, ndio mchungaji amenikutia huko. Lakini na wakati nafanya ile kazi nimeokoka. Bwana apewe sifa. Niko ndani ya Yesu. Ila sasa niko ndani ya Yesu kama wale wengine, sio kama hivi nilivyo sasa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nikawa ni wa Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata kujiombea nilikuwa nashindwa. Ila nakumbuka siku moja ilitokea ugomvi pale kazini. Yaani watu wakanichukia. Nilitamka neno hili na nilikuwa sijui hata limeandikwa kitabu gani. Ila nikatamka, nikamwambia sintakufa bali nitaishi ili nyasimulie matendo makuu ya Mungu. Na kweli nayasimulia. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ile neno nilijikuta tu nimetamka. Sasa tumeenda wale tulikuwa tunafanya nao kazi pale walikuwepo ni watu wengi tu. Sasa nimefunga ndoa, nimeishi katika ndoa, nina watoto wangu sasa. Nafikiri ilikuwa sijui kama sio miaka 2 imepita. Nikakutana na jamaa mmoja. Ananiita sasa vile alivyokuwa ananiita kazini, jina langu tu naitwa Agilipina. Nikamwambia bwana, tena tulikutana center hapo. Akaanza yani zile dharau za kipindi kile. Sasa wakati anaongea yale maneno alikuwepo mchungaji pembeni. Akamwambia we, acha huyu ni mtumishi wa Mungu. Akamjibu, mtumishi wa Mungu huyu? Umeona? Yeye akachukulia poa. Sasa siku moja, Mungu si Asumani, msemo wa walimwengu. Mungu alivyo wa ajabu akapita hapa. Wakati amepita, anapita hivi akakuta nimeshika maiki. Naendesha maombi. Nini kilichotokea? Siku nyingine tunakutana, alisimama hivi. Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu. Na mimi nikamwambia amen. Nikamuuliza umeokoka kweli? Au unanisalimia Bwana Yesu asifiwe afu hujaokoka? I say, kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamuuliza kwa nini? Kuna siku nilipita hapo kanisani kwenu. Hivi ni wewe kweli? Ngambia ni mimi kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Toka hiyo siku. Yaani ile mizaa ikakata. Akiniona hivi. Yaani kama vile hajakuona anakukimbia. Sasa yani alikutana na kitu kingine. Kwa hiyo inatakiwa sisi, yani hebu badilika sasa. Tamani mabadiliko ya ndani. Tamani Roho Mtakatifu akae ndani yako. Tamani kutembea na utukufu wa Mungu. Ili yule anayekuona, yani anavyokuona kwa nje, kile cha ndani kikija kudhihirika, mwana wa Mungu utakuwa unaitwa mtumishi. Jina huwa linabadilika. Na mwingine ni mwalimu wake na nani? Aliyekuwa anamfundisha Anet tuition. Yule wale tumekuwa kanisa moja, tunasali pamoja, alafu sasa mbaya zaidi tukiwa kwenye kanisa moja, mchungaji samani. Tukiwa kwenye kanisa moja tuko pamoja, mchungaji alivyoanza kunichumbia, kanisa likajua anamchumbia yule. Sasa siku tunatangaza uchumba, akasema, mimi nilijua anachumbiwa fulani, kumbe ni wewe." Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tumeenda yule ananichukulia kawaida. Tumekuja kivukoni, ananiona kivukoni. Akaa anaona mama mchungaji hawa siku hizi. Tumeenda siku moja akawa amemuijia Anet hapa kumpeleka tuition. Alikuta nimesimama naongoza maombi. Akarudi saa 12 anakuta naendesha maombi. Mpaka mchungaji wake alipita, akasimama pale. Alafu baadaye akampigia simu. "Hivi aliyekuwa naomba pale ni nani?" Akamwambia ni Agilipa. "Hivi ni kweli?" Mpaka mchungaji aliyekuwa ananiongoza mimi anashangaa. Kwa hiyo toka hiyo siku yule dada naye heshima ipo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwana wa Mungu, hebu tamani kubadilishwa kwa ndani. Kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kifanyie kazi. Usikubali kilale.
Yaani usikubali kulaza utumishi ulioko ndani yako. Usikubali kulaza ile package ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Hakuna mtu ambaye yuko hapa duniani aliyeletwa kwa bahati mbaya. Mungu hana hilo kusudi. Kila aliyemleta duniani kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Na sana sana anatupa hivyo vitu ili tuwe msaada kwa wengine. Ili tufanye wengine kuja kwa Kristo. Ili tusaidie watu wengine. Yamkini umepewa karama ya kuombea ndoa za watu. Alafu wewe mtu anakuja ana shida ya ndoa, anakuambia mimi kwangu 1 2 3, na wewe unasema hii nayo ndoa za siku hizi ndivyo zilivyo. Wewe uliyemkiri Kristo, ambaye una Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu yeye ni mpatanishi, alafu wewe aliyebeba mpatanishi unakula kona. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo akija mtu mwenye shida tunafanyaje? Mwambie acha tuingie kwenye maombi. Na ikiwezekana mpe siku. Mwambie sasa uko tayari? Kama atasema niko tayari sasa, kabla hatujafika madhabahuni, yamkini sasa ni Jumapili ya kuja kukutana na mchungaji, labda bado iko mbali. Unamwambia sasa ndani ya hizi siku hebu funga. Unafunga sasa, ufunge na wewe, sio kwamba unamwambia funga alafu wewe usifunge. Hiyo tena ni hatari. Maana anaweza asimuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unamwambia tuingie sasa kwenye maombi. Funga na mimi nifunge. Tujiandae kwenda kukutana na mtumishi wa Mungu. Mwana wa Mungu atakushukuru. Mimi nimeshaona watu kabisa. Anakuambia mama mchungaji, nashukuru sana. Unashukuru nini? Na mimi sasa jibu nalo hapa, ulikuwa ni wakati wa Bwana kukusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tusikubali kukaa kilegelege. Usikubali kuwa mtoto. Mariamu una miaka nenda rudi. Alafu unakubali kunyonya tu. Hapana. Hapana. Mama Njogopa una miaka. Usikubali kuendelea kunyonya maziwa. Si ndio? Kula makande. Piga ugali wa mtama. Ili upate nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio nguvu za mwili. Nikikwambia kula usije sasa ukala ugali wa mtama. Ni ugali wa mtama wa kiloo. Haleluya. Jitoe kabisa. Funga 3 kavu. Mwambie Mungu nakutafuta wewe. Yaani Mungu hawezi kukuacha. Mimi mara ya kwanza naanza kufunga, kweli ilikuwa ni shida. Lakini hakuna siku ambayo mchungaji alisema nimeambiwa nifunge siku 21. Nikasema siku 21 nadumbukia. Nikasema Mungu kama uishivyo, hiyo nguvu anayotembea nayo mtumishi wako naambatana nayo mpaka siku 21. Mbona zilikamilika? Kabisa. Yaani huwezi amini. Yaani zilikamilika. Na mimi ndo au sigari, nifue, nideki, nioshe vyombo, ulowe maji, kila kitu na kelele za watoto. 21 zikapigwa. Mimi mwenyewe sikujiamini. Yaani mpaka nikabaki hivi, kumbe Mungu ndivyo ulivyo. Kwa hiyo ni maamuzi, ni kubadilika. Yaani badilika toka ndani, amua kutoka ndani. Chukua maamuzi magumu. Sasa sisi kinachotuponza ni mazingira tulionayo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine mmoja alikuwa ananiambia, yani mama mimi nikifunga, nikamwambia wewe, eti mimi nikifunga madonda ya tumbo. Nikamwambia hakuna cha madonda ya tumbo. Hebu funga. Sijui aliona, sijui ushauri wangu alionaje, naona akasema ngoja ni ubebe. Juzi ananiambia, mama leo niko siku ya 8. Nikamwambia umewezaje sasa? Ameamua yani unajua mabadiliko sio mpaka mtu akubadilishe. Mabadiliko ni wewe mwenyewe. Mungu akikwambia fanya kitu fulani, wewe tii tu. Sasa tunatangaza maombi ya siku 3, haumo. Mchungaji anatangaza maombi ya siku 14, haumo. Hayo mabadiliko unayapata wapi? Eti jamani, Jumanne ni siku ya ibada, tuje tujifunze neno, haumo. Tunakutana Jumapili. Mwana wa Mungu, ibada ya Jumapili haiwezi, yani ibada ya Jumapili ni kama samale. Ni kama Roho Mtakatifu sasa anapita kuponya watu, lakini maandalizi ni wewe huku nyuma. Umejifunza neno. Unaona kwa mfano hili neno ukilichukua, unaweza ukaendelea kuliombea. Ile mchungaji anakuja kusimama na Jumapili, hata kama atasimama na somo jingine, lakini kwa sababu wewe huku ulikuwa unajiandaa, Jumapili lazima ukutane na Mungu. Hata kama mchungaji hajakuwekea mkono, litakalofundishwa litakuwa
Yaani litakuwa ufunguo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tusikae kilele mama. Kwa Mungu hakuna mayai ya kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu nyingine, utukufu hauwezi kukaa katika maisha yasiyobadilika. Nondo. Maria mweti. Yaani utukufu hauwezi kukaa kwenye maisha ambayo hayajabadilika. Yaani we kama hujaamua kubadilika, usitegemee utukufu wa Mungu kuja kwako. Sisi tutakubali tu, usimshirika. Unakuja, tunakuwekea mikono, unaondoka. Lakini kwa sababu hujaamua wewe ndani kubadilika, mwana wa Mungu, utukufu, shuhuda utakuwa unasikia kwa wengine. Unajua, utaniuliza, mbona mchungaji akitabiri vitu huwa vinatokea? Mchungaji akitabiri vitu huwa vinatokea. Fuatilia. Ni mara ya kwanza amefika madhabahuni, akimtabiria jambo linatokea. Sasa angalia yule mtu aliyetabiriwa kwa mara ya kwanza, jambo likatokea. Anapolegea ni kipi kinachotokea? Hebu anza kufuatilia. Ni kipi kinachotokea? Kwa sababu Mungu pale pale amekutengenezea muujiza ili imani yako ikue kwake. Sasa kitu kinachotakiwa, kwa sababu imani yako imeamini kwamba Mungu anafanya, endelea kumtafuta huyo Mungu, jibidishe wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe sasa. Yaani Mungu anakutengenezea ule muujiza wa kwanza. Ila inayokuja mama, tafuta. Mwambie Mungu naomba. Mwambie Mungu natamani hiki. Mwambie Mungu sasa hiki. Mwambie Mungu sasa fanya hiki. Yaani wewe mwenyewe jibidishe. Ibada, soma neno. Hivyo yaani uwe na bidii kumtafuta Mungu. Uwe na bidii katika kutafuta uso wa Mungu. Uwe na bidii ya kufunga, kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sio kila kitu eti mbona mchungaji akitabiri jambo linatokea, ndio. Lakini wakati linatokea, wewe sasa endelea kutafuta uso wa Mungu, endelea kung'ang'ana. Hebu kuwa kama Yakobo. Usikubali kumaliza kama Lazaro. Lazaro alikuwa ameokoka. Na usitake kuniambia eti Lazaro Mungu hakumtendea muujiza. Lazaro Mungu alimtendea muujiza. Kwanza muujiza wa kwanza ni kuokoka. Kuokoka ni muujiza. Sijui kama mnalielewa hilo. Kuokoka ni muujiza. Kwani wewe una akili nyingi kuliko wao wanaofanya mambo ya ovyo huko duniani? Wewe una akili nyingi kuliko mababu zako waliokufa na miungu yao? Hakuna. Sio kwamba eti sisi au kuna jambo jema ambalo tulimelifanya kwa Mungu mpaka akasema mwanangu nataka sasa nikutoe kwa sababu umenipendezesha, umenifurahisha. Sasa nikutoe kwenye hiyo miungu ya baba yako nikulete kwangu. Hiyo sidhani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni muujiza. Kuokoka ni muujiza. Sasa unapookoka, ule muujiza kuutunza wokovu mpaka upate utukufu. Habakuki. Bwana Yesu apewe sifa. Simama kwenye zamu yako. Pambana. Mwambie Mungu, sugua goti, kae karuni mwa Bwana, jibidishe. Linapotangazwa jambo, hebu jitahidi. Wakati mwingine mpaka watu wakuone una kielele, kwa sababu unafanya ndani ya Bwana. Unajua wewe matokeo yako kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania 12:4. Waebrania 12:4. Waebrania 12. No, Waebrania 12:14.
12:14 inasema, tafuteni, yes, umeona sasa? Yaani mule anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Bwana Yesu apewe sifa. Tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu. Mwana Mungu, kama hamna utakatifu, yani sio rahisi. Yani sio rahisi. Hivi utakuwa, yani kama utakatifu haumo ndani, ina maana kinachoishi ndani yako si ni uovu. Sasa kazi ya uovu si ni kazi ya shetani? Ni kipi ambacho anakitengeneza shetani? Amani haitakuwepo. Mambo mengi yatafanyika kwa sababu hakuna utukufu wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya 4, utukufu wa Mungu ni mtakatifu. Hivyo hauwezi kukaa katika maisha ya dhambi. Ndio huo utakatifu. Ndio anasema tafuteni kuwa na amani pamoja na utakatifu. Utakatifu, utukufu wa Mungu hauwezi kukaa mahali ambako ni maisha ya dhambi. Haukai kwenye maisha ya dhambi. Zaburi 24. Sijui kama tunaelewa, lakini kama tunaelewa haya mambo yalivyo, ndo mambo ya Mungu. Ndivyo Mungu anavyotaka tuishi. Mungu anatamani aone watu wanaishi katika maisha ya utakatifu. Zaburi 24. Zaburi 24 mstari wa 3 na 4 anasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Ni mtu unaona sasa? Ni mtu, yani hapa anauliza alafu anakuja kujibiwa, anasema hivi. Mstari wa 4, ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili wala akuwapa kwa hila. Ndio yale maisha ya utakatifu. Kwa hiyo Biblia inatuagiza tuwe watakatifu. Tuondoe mambo ya hila. Tuondoe mambo ya usida, tuondoe mambo ya chuki. Ni kweli tunaishi kwenye maisha, kweli tunaishi kwenye dunia ambayo imejaa ni uchafu. Watu tunaoishi nao wakati mwingine wanakuudhi, lakini mwana wa Mungu, hebu jitahidi kuiondoa hiyo chuki. Hata kama mtu atakufanyia vibaya, hata kama mtu atakutendea mabaya. Mimi kuna jambo moja ambayo nimewahi kujifunza. Na kama sio kwamba najivunia, namshukuru Mungu, kuna namna nimebadilishwa. Yaani mimi mtu alikuwa akinikosea, sina muda, yani sina eti tupishane hivi nikusalimie. Imetoka hiyo mwana, yani imetoka hiyo. Kwanza yani nikimuona hivi najaa hasira. Yani unapata hasira, unasema hivi sijui ni mlalue, sijui nifanyeje, nguvu za kupigana zenyewe hamna. Yani unabaki kuumia. Lakini nilishangaa, ndio uone Mungu anabadilisha. Nilishangaa. Kuna mtu mmoja nilimwazima kitu. Hivi vifaa tu vya kutumia majumbani. Sio kwamba kila kitu utajitosheleza mwana wa Mungu. Nilivyomwazima siku ya kwanza, ya pili, sijui aliona ninavyotumia kile kitu na napata faida. Ilikuwa ni saa 1. Akamtuma mtoto. Hebu fuata, ilikuwa ni flampeni. Fuata flampeni yangu. Sasa nikajiuliza, hivi kweli asubuhi hii unamwagiza mtoto? Kwani mimi naama kwenye huo mtaa? Nikampa yule mtoto, akapeleka. Amepeleka, kuna rafiki yangu mmoja yuko Nyankumbu. Uzuri ilikuwa na kaela, nikampigia. Nikamwambia kimetokea 1, 2, 3. Naomba uniulizie shingapi. Akaniulizia, nikamwambia kaniletee. Nikamrudishia hela yake yule. Sasa kilichotokea, yeye amenifanyia vile, akaacha kunisalimia. Akana nipita. Sasa uone Mungu anavyobadilisha watu. Mimi sasa akipita namlazimisha kumsalimia. Sasa kitu kuja kutokea baadaye, walikuwa watu hawa, walikuwa ni yeye na dada yake. Mimi ndani kuna mwanangu mmoja alinipa, kuna nyuzi za Brazil. Ziko kama rasta.
alinipa hizi bunda 5. Sasa nikamwangalia yule binti maskini, yani amechakaa, nikasema binti alivyo mzuri hivi, halafu anakaa hivi kichwani. Nikamuita nikamwambia njoo. Na hisi yule binti wakati namuita hakuamini, kwa sababu alikuwa ananipita, na hiyo siku amenipita bila kunisalimia, na tulikuwa na muda kadhaa anapita bila kunisalimia. Kwa hiyo siku nikamuita nikamwambia njoo. Alivyofika pale, yani akasimama nje kabisa. Nikamwambia wewe, mimi nataka nikupe rasta ukasuke. Kweli mama? Sasa kwa hiyo unaona, wao wametengeneza ubaya, lakini wewe kwa sababu tayari umeshabadilishwa unatenda ulio wema. Nikachukua 3 nikampa. Kachukua zile 3 nikampa. Ameenda saluni akaambiwa 5. Akarudi akamwambia mama, nimeambiwa 5. Nikachukua na hizo kwa zimebaki ndani nikampa. Nikamwambia nenda kasuke. Bwana apewe sifa. Sasa ningekuwa vile walivyonifanyia mimi, ningekuwa bado nina ile hali ya kuchukia, nisingefanya hivyo. Yaani nisingefanya kabisa. Alafu baadaye likatokea, kuna jambo likuja likatokea, mchungaji akanifuata akaniambia, sasa hao watu kweli hali walionayo tufanye 1 2. Ngamba fanya. Yaani fanya. Siangalii. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hebu jifunze, na jifunze wale wanaokutendea mabaya, tenda wema kwao. Yaani tenda mema kwao. Bwana apewe sifa. Yaani jifunze kutenda mema kwao. Yaani wewe mtu akufanyia ubaya wowote, tenda wema kwake. Ndio maana Biblia inatuambia waombee wanaokuudhi. Kwa hiyo ukiwa unawatendea mema wanaokufanyia ubaya, unatimiza andiko. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Sababu ya 4, ya 5, utukufu ni uzito unaohitaji chombo kilichoandaliwa. Haleluya. Utukufu ni uzito. Yaani unahitaji chombo kilichoandaliwa. Bwana apewe sifa. Sio kwamba Elia miaka 9 apewe milioni 10 aambiwe we mtoto miliki hizi milioni. Hajaandaliwa huyu kumiliki hizo fedha. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo utukufu unakuja kwa mtu aliyeandaliwa. Huo umepita pita. Mchungaji anasemaga, mama mchungaji, wakati ni kweli enzi za ubinti nilikuwa vizuri. Sasa kama watu wanakopa kwangu kwa riba, sikuwa vizuri. Mimi maji ya kuchemsha wala sijui maji. Nilikuwa dasani. Na kweli ukiingia kwangu ndio maisha niliyokuwa naishi. Nilikuwa nanunua boksi. Kipindi hicho yapo ya Kilimanjaro na Dasani. Wai zilikuwa yanakuja yale machupa makubwa. Kwa hiyo ukienda kama hujachukua lile chupa kubwa, unaona uvivu kulitoa mjini mpaka mahali pale, inabidi sasa unamwagiza bodaboda. Boda anafuata chupa hizo 12 unakuweka ndani. Soda zinakuwemo ndani. Yaani mtu akibisha hodi wala hata uhangaiki kwenda nje. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sasa ndio uone kwamba utukufu unakuja kwenye chombo kilichoandaliwa, kilichofanyika. Niulize sasa hivi. Lakini sio kwamba kile kitu kimepotea. Ni Bwana amekichukua ili akitunze. Kinapokuja tayari nimeshaandaliwa. Bwana apewe sifa. Nitajua kwamba mtu anaposema nimelala njaa, nijue kweli kuna njaa. Mtu anapokuja anasema hata asiposema, ukimwangalia hivi mtu, lakini huyu hapana, anahitaji kusaidiwa, niwe tayari. Kwa sababu mimi kipindi kile ukweli, mimi mpaka wazee walikuwa wananisujudu. Yaani walikuwa wananisujudu, wananiheshimu. Yaani unaona mama mtu mzima na mume wake wanakuja. Kwa sababu si una hela. Unafikiri ukiwa na hela kuna mtu atakudharau? Hayupo. Mchungaji akaambiwa, huyo binti utamweza kweli? Anaambiwa, huyo kweli utamweza? Kwa sababu namna nilivyokuwa kweli. Bwana apewe sifa. Sasa Mungu anataka chombo kilichoandaliwa. Yamkini ningeendelea kuwa na zile fedha, sijui hata ningekuwa wapi, sijui. Yaani sijui.
ila kwa sababu neema ya Mungu ikaja ikanitoa kule. Yamkini mimi wakati mwingine wanakaa nafikiria labda zile hela nilizipata ndio, lakini yamkini haikuwa mpango wa Mungu, kwa sababu nilizipata zile hela, sijaingia ndani ya Yesu. Nimeingia ndani ya Yesu sasa, nafikiri nilikuwa nimeokoka ndo nina mwaka mmoja. Ila Mungu amenipa neema ya kutunza watumishi. Na kama Mungu ataikumbuka sadaka niliyofanya miaka hiyo, sio wa nchi hii. Bwana Yesu apesi. Kwa sababu nilikuwa nahudumia watumishi kutoka kwenye mataifa ya nje. Na mchungaji na Isa alikuwa anajivunia kuhusu hilo. Yaani alikuwa anajivunia. Mimi mchungaji aliyekuwa ananichunga alikuwa anajivunia. Kwa sababu watumishi walikuwa wakifika. Agi uko wapi? Tunakaa sasa tunapanga bajeti. Yaani unatoa tu. Yaani unaona wala hata hamna shida. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakati mwingine yamkini zile sadaka nilizokuwa natoa ndio zinazonisababisha niwepo mpaka leo. Yamkini ndio zilizonitoa huko mpaka kunisimamisha sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo inabidi sasa usimame mwana wa Mungu. Umeelewa? Kubali kutengenezwa. Kubali kupita kwenye moto. Ili uwe dhahabu lazima upite kwenye moto. Yaani ukisha jigundua mimi ni dhahabu, wewe sio mkaa wa kuwaka na kuteketea. Ukisha jigundua mimi ni dhahabu, mwana wa Mungu, kubali. Pita. Lakini katika kupita kwako usirudi nyuma. Muangalie Yesu. Usikubali kurudishwa nyuma na jambo lolote lile. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tufanyeje? Tukubali kupita. Lazima tukubali kutengenezwa. Lazima tukubali kubadilishwa. Na wakati tulionao huu ni wakati uliojaa maovu ya kila aina. Yaani hata usipotenda wewe uovu, macho yako tu vile unavyovitazama. Masikio yako tu vile unavyovisikia, yale yanayoingia ndani mwako kupitia masikio. Bwana Yesu apewe sifa. Yanaweza yakakufanya usiishi kwenye utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu ni wewe sasa. Uchague kusuka ama kunyoa. Yeye Yesu yupo, anatupenda na kila alichokiahidi kwetu lazima kitimie. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome Timotheo wa pili sura ya 2. Timotheo wa 2. Tuangalie Timotheo wa 2. Kama unafika kabla sijafika unaweza ukanisaidia. Timotheo. Kuna mtu amefika? Wote tuna Biblia jamani au? Tumefika? Inasema Timotheo wa 2 sura ya 2 20 mpaka 24. Mpaka 24. Sura ya 2. Ndio. Amen. Umeona? Kwenye hii dunia tunayoishi kuna vyombo vya dhahabu, kuna vyombo vya udongo. Umeona? Kwa hiyo hivi ile neno umelielewa? Huu ni mfano wa hii dunia tunayoishi. Wa kwamba hii dunia tunayoishi kila chombo kipo, cha udongo, cha dhahabu, cha bati. Sasa ni wewe uamue kuwa chombo cha dhahabu au uamue kuwa chombo cha bati ama uamue kuwa chombo cha udongo ambacho kikianguka hivi kwisha. Yaani wewe ukitupiwa neno moja tu moyo unapasuka na Yesu unamuacha. Udongo huo. Bati sasa. Lakini
Yaani unakuwa ni mtu wa hivi, kweli Yesu anatenda? Kweli, ila Yesu anatenda, yeye anatenda. Ila hivi kweli? Sasa yaani imani yako inakuwa hivi mtumishi amenitabiria hivi, kweli hivi kweli itatimia kweli? Ni kweli mtumishi ametabiria, lakini ni kweli itatimia? Yaani unakuwa hauko, yaani hauna msimamo. Sasa utukufu hauji kwa design hiyo. Yaani utukufu unataka mtu aliyeamini, aliyesimama. Chombo cha dhahabu kilichopitishwa kwenye moto. Sio unapita kwenye moto alafu unakimbia. Wewe ukipita kwenye moto ni wakati wako. Kuna mama mmoja niliwahi kumwambia, Bwana unajua haya mambo ya ndoa yamkini ni wakati wako unaopitia. Bwana akiamua kukutoa anakutoa. Sio swala sasa la kila mmoja. Mara wewe. Kwa sababu wale unaowasimulia sio wote ni marafiki na sio wote wana Yesu. Hivi unajua unaweza ukamsimulia mtu kwamba Bwana, kwa mfano kama mimi sasa nina rafiki, naenda kumwambia, unajua mimi tumepanga na mume wangu kwamba sasa pale nyumbani tunaenda kumwaga mchanga na tofali kadhaa. Huyo naye msimulia, wewe kwa nje unamuona ni mwana wa Mungu, kumbe ndani Mungu hajakupa kukufunulia. Tuwe makini na watu tunaowasimulia vitu vyetu. Kwa sababu nakuta mwingine ni kweli ni Bwana Yesu asifiwe, ila ndani Yesu hayumo kabisa. Yesu anamtaja nje. Na uzuri Yesu alisema mwenyewe kwamba sio wote waniitao Yesu watauona ufalme wa Mungu. Kwa wengine wanamtaja Yesu, ila ufalme wa Mungu hawana mpango nao. Sasa hebu niambie, unampelekea huyu ambaye ana mpango wa kuona ufalme wa mbingu ila anamtaja Yesu, unampelekea ishu yako ya kiroho. Ni kipi kinachofanyika? Au ikifika usiku wa manane ndio kusambaratisha kabisa, ndio kutuma mafarakano. Sasa ninavuruga hiyo ndoa ili watakapokaa wasielewane kabisa. Matokeo yake ile hela ya mchanga na mawe naenda na muinulia kamdada kengine mwanaume. Hayo maisha yapo kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakati mwingine sio kila kitu cha kuzungumza, na unaangalia unayezungumza naye ni nani. Kama Mungu hajakufunulia, kama Mungu hajakupa kujua huyo mtu ni nani, tuwe makini. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe nani? Kuwa makini kabisa. Kuwa makini. Hii dunia tulionayo sio elele mama. Sio namna hiyo mnavyoichukulia. Hapana. Hapana kabisa. Mwambie Mungu hivi, huyu mtu wakati mwingine ingia kwenye maombi kuwaombea wale marafiki ulionao. Mwambie Mungu, hebu nifunulie. Nataka kuwajua hawa mioyo yao imebeba nini. Achana na mioyo yao mpaka asili zao. Unajua ukishajua huyu rafiki yako asili yake ni fulani, ana kitu fulani ndani, ni rahisi kukwepana naye. Ni rahisi kutembea, utajua namna ya kumkwepa, utajua namna ya kuzungumza naye. Sio kila siri utamwanikia. Wengine tunapeleka siri zetu kwa wao, kumbe wao ndo wanaochochea moto zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama tunaelewa. Ili somo la leo linaacha kitu. Linaacha alama. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Jambo jingine, Mungu upinga kiburi lakini uwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo huu utukufu wa Mungu hauji kwa mtu mwenye kiburi. Tabia hizo. Mungu anapenda unyenyekevu. Mungu anapenda kushuka. Mungu anataka upole. Ndio maana Yesu alisema hivi, jifungeni nira yangu. Mimi ni mnyenyekevu, mimi ni mpole. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ni mpole. Yesu ni mnyenyekevu. Kwa hiyo sisi tulioko ndani ya Kristo, tukitaka kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu, lazima kiburi kiondoke. Na kiburi ni sumu kubwa kwenye maisha ya wokovu. Kiburi, jeuri ndio sumu kubwa. Hii haishii tu kwa waumini, mpaka kwa watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anapoinuliwa tu,
yani anapopata nafasi, Mungu anapomuinua kidogo, kiburi. Utaniambia nini? Naongea na Mungu. Sijui. Kwa hiyo unajikuta Mungu hapendi. Juzi nikawatolea mfano. Nikawaambia hivi, ili kanisa hili tulivyo, na hisi ni zaidi ya watu 200 wakiwa wamekaa hapa, tunashindwa kulipa mlinzi kweli? Kanisa likalijibu, tunafanyaje? Tunaweza. Nikauliza, kwani mlinzi wa kampuni shingapi? Nikapewa jibu 150,000. Nikawauliza, hivi hapa tunakosa 150,000 kweli kwa mwezi? Kanisa likaitikia, tunaweza. Sasa swali likaja, kwa nini mchungaji awe mlinzi wa kanisa? Kwa maana nyingine ni ile hali ya kushuka, kunyenyekea, yani kujiona wewe si kitu. Panesa pesivu. Kujiona wewe si kitu, na mbele za Mungu jihesabie wewe si kitu. Yani ukitaka kuona utukufu wa Mungu, hebu jitoe kwenye nafasi ulionayo. Mara ngapi mtu anataka kuniachia kiti, nasema kaa tu. Yani unachanga, yani ukifika, mama mimi ni nani? Kwani wewe uliyekaa sio mtu? Achana, hizi ni sifa za duniani. Mbinguni hauendi na cheo. Hakuna. Unafikiri ukifika mbinguni kuna mama mchungaji? Hakuna. Mbinguni hakuna cha nabii. Mbinguni hakuna cha, yani mbinguni ni wewe ulivyoishi duniani. Huku ni vyombo tunatumika kufikisha ujumbe wa Bwana kwa watu, kuzileta nafsi za watu kwa Mungu. Kwa hiyo huku tupo kujenga ufalme wa Mungu, ila kule hiyo ni kazi nyingine sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu haangalii kwamba wewe ulikuwa, hata kama ulikuwa unatumika kwa viwango vikubwa, ila ukiwa na kiburi, ukawa na jeuri, mwana wa Mungu, mbingu utaiona ile kule, wewe huku unahangaika. Lakini pia hata hapa duniani utukufu wa Mungu yani utakuja ni ule wa juju, lakini ule ambayo Mungu ameuamuru uje kwako hautafika, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo bado unachengana na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio ukweli, mwana wa Mungu. Hatuwezi kuchengesha. Kwa sababu neno la Mungu ni kweli. Kwa hiyo amesema utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo ni wewe kubadilika kupitia ule ukweli ili uwe huru. Na injili inaleta nini? Wokovu. Kwa hiyo inabidi tukubali. Usipokubali injili hii, mwana wa Mungu, wokovu lazima utakaa pembeni yako. Utaitwa mlokole jina. Halafu hakuna kitu kinachosikitisha kuitwa mlokole halafu usione mbingu. I say, nimetumika, nimefunga, nimeomba, nimetoa sadaka, halafu mbingu nisione. Ni kitu kinaumiza. Vanessa apewe sifa. Lakini anasema Mungu upinga kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo inabidi tukae katika unyenyekevu. Unyenyekevu. Sio mchungaji anakuambia bwana wewe pita njia hii, wewe unasema hayo ni ya mchungaji. Sio ya mchungaji. Mbingu zimemweka kukuelekeza. Mimi Mungu tu anisaidie. Mimi nikiona, yani Mungu akinipa neema ya kufunuliwa mambo yako ambayo uko kinyume na Mungu, lazima nitakuambia wewe pita hapa. Huko unakoenda siko. Kabisa. Namwambia kabisa, pita hapa. Na hilo swala nimekuwa nikilitumia na mabinti wengi wamekimbia kwa sababu hiyo. Sio mabinti tu, hata wamama. Yaani unamwambia wewe, hili jambo hili sio sahihi. Hebu fanya 1 2 3. Hebu kaa kwenye njia hii. Unaenda kupotea mwanangu. Huyu mama huyu hamna. Kona. Sasa unikimbii mimi. Unamkimbia Mungu. Utakimbia wangapi? Na Mungu hakimbiwi. Kila unakoenda Mungu yupo. Mungu yuko kila mahali. Labda uende kwenye zile injili za kwamba wewe unajua wewe. Hakuna cha unajua. Kweli iwe kweli. Hapana iwe hapana. Ndio iwe ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu mimi nisipokuambia ukweli, kama Mungu kanifunulia jambo, nisipokuambia nitadaiwa. Kwa nini mimi nilipita kwako kumwelekeza mtu fulani alafu wewe ukufanya? Hiyo inaitwa ni nidhamu ya woga. Na waoga waioni mbingu. Halafu lakini pia mimi nisipokuambia nitakusababisha uingie kwenye shida. Sasa mimi siwezi kubeba mzigo wako. Bora nikwambie, kama unatii. Usipotii, Mungu akusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Yakobo 4:3. Yakobo 4:6. Kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Anasema, lakini utujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo usema, Mungu uwapinga wajikwazao, bali uwapa neema wanyenyekevu. Uwapinga wajikwazao. Mimi ni fulani, mimi ni mwimbaji, bila mimi hawawezi. Kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Yaani ni wewe tu. Yaani unakuwa unajipotezea muda wewe mwenyewe. Alafu kuna watu wengine akikuta kazi ya Mungu imeharibika anapiga makofi. Unashangilia kuona kazi ya Mungu inaharibika? Una matatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wewe unafurahia kuona kazi ya Mungu inaharibika. Mwana wa Mungu, na hicho kitu ni kibaya. Usije ukafurahia kuona kazi ya Mungu inaharibika. Au usije ukaona sekta yoyote ya kimungu inaharibika ukapiga makofi. Unajikwalia laana. Na hiyo laana haitaishia kwako, paka vizazi. Kwa hiyo unachokitengeneza leo, unatengeneza kwa watoto wako, kwa wajukuu, kwa vitukuu. Ndio maana nakwambia hivi, kuwa makini. Kuna vitu vingine vinatokea kwenye huduma, mtu anashangilia, naona wamewaweza, Mungu hajawahi kuwezwa. Mungu hajawahi kukomeshwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hakomeshwi. Yaani Mungu, usifanye jambo ukasema namkomesha mtumishi wa Mungu, umechemka. Yaani wewe fanya tu. Lakini utakachokipata mbele, Bwana anajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Biblia inasema, lakini utujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo usema, Mungu uwapinga wajikwazao, bali uwapa neema wanyenyekevu. Mungu anawapinga sana wanaojikwaza, wanaojikweza. Yaani ile kujua bila mimi jambo fulani alifanyiki kwa huo muda, ila kwa wakati wa Bwana litafanyika. Kwa huo muda ndio itashindikana, ila kwa wakati wa Bwana. Ndio maana Bwana akasema hivi, msiponisifu nyinyi wanadamu, nitainua mawe. Kwani Mungu anashindwa kuinua jiwe? Hashindwi. Yaani Mungu hajashindwa jambo lolote, ila ni sisi akili za kibinadamu, kwa sababu tunatumia akili zetu kumtumikia Mungu na tunajiona wajanja. Hakuna ujanja. Kwa Yesu hakuna ujanja. Yaani kwa Yesu, ufanye usifanye, kazi ya Mungu itafanyika, huduma ya Mungu itafanyika, kile ambacho amekipanga Mungu lazima kitimie. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine, mateso. Kwa sababu gani tulikuwa tunajifunza nini? Kwa nini hakuna utukufu kabla ya nini? Ya mabadiliko. Sababu nyingine, mateso na mchakato utengeneza uvumilivu wa utukufu. Yaani unapopitia kwenye mateso, unapovumilia, unatengenezwa kuwa mvumilivu. Unatengenezwa kuwa mstahimilivu. Ili unapokuja kupokea ule utukufu, ukukute uko chombo chenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya. Tumeelewa? Tusome Warumi 5, Warumi sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4. Alafu twende tukamalizie sasa sababu ambayo inatufanya tuseme kwamba hakuna utukufu kabla ya mabadiliko. Anasema utukufu bila mabadiliko huleta kuanguka kwa mtu. Na ni kweli. Yaani ukiona unapata baraka kabla ya kuandaliwa, ndo kama mimi. Bwana apewe sifa. Unaweza ukajikuta unaanguka.
unaishia pabaya. Ndio maana unakuta asilimia kubwa ya watu ambao wanapata mali zao kupitia njia za giza hawadumu kwenye hizo mali, hawadumu. Na kibatika kuzeeka, hawezi kuzeeka na zile mali. Yaani hiyo ni ipo, kwa sababu ule utukufu ameupokea pasipo mabadiliko ya kimungu. Kwa hiyo vile vitu ni vimekuja, na kwa sababu ni nguvu za giza zimempa, lazima zitamnyang'anya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo utukufu bila mabadiliko huleta kuanguka. Mithali 16. Mithali 16. Mithali 16 mstari wa 18. Mithali 16 mstari wa 18. Tusome hapo, inasema kiburi utangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari utangulia maanguko. Kwa hiyo utukufu unapokuja bila kuwa bila kutengenezwa, shida yake ni nini? Ni kuanguka. Hautafika kwenye hatima yako, hautafika pale ambapo Bwana alikusudia. Lakini unaweza usianguke wewe, ila wanaokuja nyuma yako wakaleta nini? Wakaja kupata shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hilo ndilo neno la Mungu. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo neno. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele kwanza. Haleluya. Tumepata kitu. Eti Mariam, kuna kitu umepata? Unaweza ukatufundisha kidogo? Tufundishe hapo kidogo basi. Unajua darasa zuri ni pale unapomaliza kufundisha alafu mwanafunzi anasema nimeelewa hiki. Mama Njogopa, hebu tufundishe basi kidogo. Jamani, si tumeelewa? Kidogo basi. Tena. Amen. Ana maiki sasa. Jamani. Tujue sasa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hili somo mimi nimejifunza kwamba kuna kitu Mungu anaweza akakupa, ila ukao hujafikia vigezo vya kufanyaje. Tunaweza tukasema kwamba hivi, mama amesema kwamba hivi unaweza ukawa na kitu fulani, Mungu akakupa kitu fulani, ukashindwa kuishi ndani ya kile kitu. Ina maana ukashindwa kufikia nini? Vigezo na masharti Mungu ambavyo amekunani. Ina maana anaondoa, anakutengeneza. Ina maana kama mama alivyosema kama hivi, utukufu ni nini? Ni mchakato. Kwa hiyo unaweza ukawa unamwomba Mungu, naomba kitu fulani, Mungu asikupe kwa sababu bado hujatimiza, yani bado Mungu anakutengeneza. Bado Mungu yuko kwenye mchakato wa kukutengeneza ili ukomae, ili wakati ambapo atakapokupa kitu fulani wewe umesha kuwa imara. Amina. Na jirani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mchungaji tusaidie hapo kidogo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeelewa sasa eti mwingine aje tu asamalize kidogo. Mama Njogopa, uwezi ukakosa ulichojifunza bwana. Yaani kabisa masaa mawili hujajifunza kitu. Au ndio ile tunasema eti kusimama madhabahuni naogopa, kuongea mbele ya watu naogopa. Wewe natakiwa uwe imara. Tuko darasani lakini pia tuko chuoni. Tunatengeneza misuli. Bwana Yesu apewe sifa. Mama Tito, mlisikia neno? Aha. Angalia na mbinguni usije ukachelewa. Amen. Basi sasa twende tukamshukuru Mungu kwa sababu muda wetu umeisha. Baba mtakatifu ketie mahali pa juu, tunakutukuza kwa ajili ya hili neno ulilotufundisha jioni ya leo.
Hakika Bwana tunahitaji kubarikiwa na wewe, lakini Bwana kabla hatujafikia kwenye utukufu wako tunahitaji mabadiliko kutoka kwako. Bwana Baba, tunakusihi kwa neema yako na mkono wako ulio mkuu, tutengeneze Bwana. Achilia Roho wako Mtakatifu akatufundishe Bwana, akatutengeneze Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunakusihi Mfalme wa wafalme, Mungu wa haki zote Bwana. Sisi ni wanadamu Bwana, bado tuko chini ya jua, tunahitaji matengenezo kutoka kwako Baba. Tufinyange Bwana, kama ulivyosema na Yeremia ya kwamba nenda katika nyumba ya mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi akifinyanga vyombo. Nasi Bwana tuko kwenye nyumba yako Baba, tunahitaji ukatufinyange Bwana, tutengeneze Mfalme wa wafalme Baba. Tupe kushuka na kunyenyekea sawa sawa na neno lako Jehova Baba. Tuondolee kiburi Bwana, tupe neema ya unyenyekevu, tupe kushuka Bwana, tupe kutii Bwana. Tuondolee tabia za kidunia Jehova, bali Bwana utupe neema ya kusimama, utupe neema ya kujisimamia Bwana, utupe neema ya kuamua Bwana yale mambo ambayo yanaleta utukufu mbele zako Baba. Tunakusihi kwa mkono wako na neema yako, bila wewe sisi hatuwezi. Tunakusihi Jehova Nisi, tunakusihi Jehova Rafa, tutengeneze Bwana, tuimarishe Jehova. Tupe neema ya kufikia utukufu wako, tupe neema ya kufikia utukufu wako Bwana. Tupe neema ya kusimama na wewe Jehova, tupe neema Bwana ya kusimama katika zamu zetu kama Habakuki alivyosimama. Ingawa alikuwa ni nabii, alikuwa akizungumza na wewe, alikuwa Bwana akiwa pamoja na wewe, lakini Baba alisimama kwenye zamu yake Baba. Na sisi tunakusihi kupitia neno hili Bwana, kupitia ujumbe huu Bwana, tupe neema ya kusimama, tupe neema ya kuyatamia yale ambayo Bwana umeachilia ndani yetu. Tushike kwa mkono wako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo Baba. Tunakusihi tusaidie Bwana, tusaidie Jehova kwa neema yako na mkono wako, katika jina la Yesu Kristo Baba. Tazama tunapokwenda kukutolea sadaka,